Hii sio harusi, hii ni kutangaza uchumba. Amen, asante sana. Kwa mara ya kwanza ninamwona mjomba wangu Amerika. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asimamishe sana huyu bwana harusi mtarajiwa. Naomba mnitee bibi harusi. Uchumba ni hatua ya kuelekea watu hawa kufunga ndoa. Na sisi ukianza kuangalia kwenye Biblia hakuna mahali imezungumzia habari za uchumba, bali imesema habari za kuposa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika kitabu cha Luka ile sura ya pili mstari wa 5. Sasa tunafanya hivi kwa kusudi maalum la kudhihirisha kwamba watu hawa wachumba hawa walikuketi, wakakubaliana, wakaahidiana kwamba wataoana. Na hii tunaifanya waje watutamkie mbele ya mkutano huu, na kila mtu asikie kwamba Mr. Jeremia alienda
Bwana asifiwe. Amen. Tumie lugha rahisi, nitaka lugha ngumu nyingine italeta sura mbaya. Huyu bwana Yeremia alienda kuomba uchumba. Amina. Kwa Jessica. Mbele ya wazee wa kanisa. Naye Jessica akakubali. Amen. Sasa hii yote mlikuwa hamjui. Na walienda walipokubaliana hatua zikafuata za kisheria na kikanisa. Jamani amina. Zote tumezifuata. Ni labda tuseme kwamba sisi tumepewa jukumu la kwamba watu wanapoenda kupatana kwenda kuoana, hatua ya kwanza ni kwenda kwa madaktari wakadhibitishe afya zao, na wameenda wamepima, wako safi. Haleluya. Jamani Bwana asifiwe. Hatua ya kwanza tunaipeleka nyumbani, mkapatane sasa mahali. Hawa watu wakaenda wakapatana mahali. Walipopatana mahali wakasema tumemaliza. Jana nikawauliza vipi mnadaiwa? Huyu bwana akazungumza hivi kuzungumza. Na yeye akazungumza hivi kusema lakini wametupa tuendelee na mambo yetu. Amina. Na leo hawa watu wanasema mbele yenu kwamba wamekubaliana kuoana. Uchumba ni tamko la hadharani mbele ya kanisa kwamba wawili hawa wameanza mahusiano yanayowaandaa kuingia katika ndoa, na kwamba wanaahidiana kufunga ndoa. Tamko hili ni kiashiria ya kwamba wawili hao hawa hawako huru kwa sasa hivi bado kwa mahusiano ya namna yoyote mpaka siku ile ya ndoa. Amina. Jamani haleluya. Amen. Jambo lingine la pili linafanya kwa uwazi mbele ya kanisa ili waelekea wawili hawa walete heshima mbele ya kanisa, na pia linaleta kanisa heshima mbele ya jamii. Watu wengine waliona labda Jessica samani. Inawezekana uliwakataa wengi. Na wengine wenye pesa. Lakini sasa leo ili jamii ijue kwamba huyu ndiye ambaye Mungu alimkusudia aweze kufunga ndoa naye. Hadharani kabisa kwa hivyo, bila kificho. Lakini jambo lingine ni hatua rasmi ya kuanza maandalizi ya ndoa inayotarajiwa kwa kutangazwa. Kwa tangazo hili wanaweka wakfu na kujitenga kwamba kila mmoja wao sasa anajitayarisha kuja kuwa mwenzi wa mwenzie. Kwa hiyo kama ulikuwa unamuonaga Yeremia ni mzee, leo anang'aa. Nyamaza sasa. Na kiroho chako kinyamaze sasa. Mtu kama yuko hapa haonekani, lakini akianza kama hivi utaonekana, anaanza kuonekana. Inawezekana mwingine uliomba uchumba na Yeremia akasema wewe umezeeka bwana. Leo naanza kuona ungekubali. Anajiandaa kuwa mwenzi wa Jessica. Lakini pia labda ulikuwa unaona mzee Jessica mbona amekaa sana? Mbona haolewi vipi? Labda amezeeka. Eh? Lakini leo unamuonaje? Ndio unayemfahamu. Kweli. Mwingine kabisa. Sasa usianze kumeza meza. Ukaanza kuona hizi mzee nani Yeremia aferi tu alafu mimi niingie hapo. Hivi anajiandaa kuwa mwenzi wa nani? Yeremia.
Lakini jambo lingine ni kuomba maombi ya kanisa liwabebe wawili hao katika kipindi wanapoandaa kuingia katika maisha ya ndoa. Jamani, haleluya. Tusifurahi tu tukawaacha. Tufurahi pamoja na kuwaombea. Usifikie umati wote hawa wanapenda. Hapa hapa kuna watu wa upande wa pili. Hivi wapo? Wapo. Sasa tunawaweka mikononi mwa Mungu. Ibilisi asijiinue kwa neno lolote mpaka siku ya ndoa ifike wakamilishe kusema na Bwana. Hayo tuwaombee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la mwisho ni kutoa nafasi kwa uongozi kwa kanisa kupata fursa ya kuwashauri wahusika kwa karibu na kuwaandaa zaidi juu ya maisha ya ndoa katika mpango wa Mungu. Sasa kazi yenu nyinyi kanisa pamoja na mchungaji kukaa nao kuanza kuwaelekeza. Jamani, amina. Utakuwepo na mafundisho, tutawafundisheni. Hamjui pamoja na uzee wenu, hamyajui mambo ya ndoa. Lazima mtaketi, tutawafundisha, tutawaelekeza ili ndoa yenu iwe suitable, iwe tamu. Jamani, haleluya. Si mpaka hapo mmenielewa kanisa? Si mpaka sasa tayari nimeshakaa sawa? Haleluya. Lakini pia tunapokuwa tukitangaza uchumba kama huu, huwa katika tamko kila kuna kiashiria kwa mwanamume kwamba ninaashiria kwamba kweli leo unatangazia uchumba wangu, ninamaanisha na kitu kinachoniweza kunifaa kwamba mniamini, ninaleta kifungo. Beacon. Anaweka beacon. Ili Jessica anapotembea anajua hiki ni kiwanja cha watu. Haleluya. Bwana Yeremia. Huo ndio wakati. Naomba mike hapo hebu ikaribia. Naomba wapeleke mike. Naomba unisikilize kwa makini. Yeremia ni Kongo. Sio na pressure. Huyo muda sio mrefu tu atakuwa wa kwangu. Yeremia. Yeremia. Unaahidi kwamba huyo mwanamke Jessica Gandawega ndiye mwanamke ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Jessica. Ndio, Mungu atakubariki. Narudia tena. Yeremia. Unaahidi kwamba huyu Jessica ndiye mwanamke ambaye utaoana naye. Unaahidi kuutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu naye huyu Jessica. Ndio, Mungu atakubariki. Ndio Bwana. Ndio, na Bwana anisaidie. Sisi ni nani? Haleluya. Jamani, amina. Naomba naomba mpelekee Jessica naye mike hapo nisikie naye anasema. Jessica, itika basi, nitie naye.
Jessica. Unaahidi kwamba huyu Jeremia ndiye mume ambaye utaoana naye. Unaahidi kuutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa naye huyu Jeremia. Ndio, na Bwana anisaidie. Makutano mmesikia? Amen. Pigeni basi Bwana Yesu makofi. Uchumba unaweza kufungwa bila kuvalishana pete au kwa kutumia amana nyingine yoyote. Maarusi wanaweza kuchagua na isiondoe utukufu wa Mungu kwamba leo hakuna pete au kuna kitu chochote. Ni vile tu ambavyo wanaweza wakawa na kitu chochote cha kuonyesha kwamba Jeremia hayo aliyoyazungumza na ni dhahiri ndio atakayofanya wakati Mungu anamsaidia. Jeremia, una kitu chochote cha kuweza kuonyesha watu hawa kwamba ninamaanisha na nimedhamiria, sichezei wala sidanganyi? Una kitu gani? Pete. Una pete? Niko wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mzee hana mchezo. Huyu jamaa amedhamiria kabisa. Mimi nilijua ni mchezo, kumbe ni kweli. Haleluya. Yeremia anasema anayo pete ya kuweka mipaka kwa Jessica. Kama nilivyosema, beacon, hii ni beacon. Ina rangi ya dhahabu. Alafu inaua. Kwa hiyo ukiona kidole cha Jessica kinatembea hivi na kinaonyesha huo, unajua hapa sio kusema. Haleluya. Basi kwa heshima kabisa, naomba Mama Matilda ibariki pete hii kabla hatujaenda kwenye hatua nyingine. Karibu uibariki. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu uliyejaa sifa nyingi, heshima na utukufu vina wewe Mungu. Mungu ulijua kabla sisi kufahamu, ulijua jambo hili litakuja kutendeka siku ya leo na tarehe ya leo. Asante kwa heshima ya Jessica. Kulipa heshima kanisa lako Mungu wa mbinguni. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Pete hii ninaibariki kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako amesimama kumtunza Jessica siku hii. Analipa heshima kanisa. Amen. Alimtia moyo mara ngapi anajua yeye. Alimuombea mara ngapi anajua yeye. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji huyu. Alimsimamia Jessica. Amen. Ameleta heshima siku ya leo. Jina lako Mungu likapata kutukuzwa. Ukawe mfano Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye. Amen. Asante sana. Jamani, haleluya. Mungu akubariki sana mama mchungaji kwa ajili ya maombi mazuri. Sasa imebarikiwa na imetakaswa. Haleluya. Amina.
pete inakuwa kiunganisho cha ndoa inayotarajiwa ya Jeremia pamoja na Jessica. Jamani amini. Baba, shika ndo pete yako. Shika pete yako. Shika. Leo ni zamu yako. Leo hujaota mjomba. Naomba Jessica mgeukie hapo mchumba wako. Kwa karibu tena, naomba mgeukie na wewe geuka, mgeukie mchumba wako. Jamani haleluya. Kamera zichukue vizuri. Naomba zisikose. Jamani haleluya. Naomba msogelee. Piga hatua tena. Na wewe mwanamke nawe piga, sogea. Nawe sogea. Unisikilize mimi, piga hatua nyingine tena. Usigande. Asante. Naomba mpe mkono wako sasa. Ehe, utengeneze vizuri. Mkono mchumba wako chini pale sasa. Nisogeze maiki sasa. Naomba unifuatize maneno haya kwa sauti kubwa, na hicho ndicho kiapo cha kwamba unaweka bikoni sasa. Naomba useme maneno haya, sema kwa pete hii. Sauti yake maiki ya jamani, nyinyi msilete nani hapa. Analeta wimbo. Tena nyinyi. Naomba tusaidieni haraka. Kamera zinachukua zisije. Siku hizi mambo yote ni hadharani. Ndio. Sikilie kwamba unafanya kitu gizani, kitu kwa hadharani. Naomba unifuatize maneno haya. Sema kwa pete hii. Kwa pete hii. Na kuahidi wewe Jessica. Na kuahidi wewe Jessica. Kwamba nitaoana na wewe. Nitaoana na wewe. Naomba Mungu anisaidie. Naomba Mungu anisaidie. Nitunze ahadi yangu. Nitunze ahadi yangu. Weka sasa.
Jessica nifatize mane mahali. Mwambie kwa pete hii. Niliyoipokea kwako wewe Jeremia. Niliyoipokea kwako Jeremia. Ya kwamba nitaoana na wewe. Namuomba Mungu anisaidie. Nitunze ahadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya, napiga kelele kwa anapiga filimbi kwa madaa anayona. Ndio. Mtoto wake sasa ile anafanya mambo. Ndio. Imani kwa Yesu asifiwe. Amina. Hivi dada Jessica, una kitu chochote na wewe cha kuonyesha kwamba jamani na mimi. Ulivyoleta tu ile application, moyo wangu kama kwa. Anayo. Anasema jamani na yeye amevalishwa pete, lakini na yeye anasema na mimi jamani, huyu ni moyo wangu. Umekiachilia kwake. Nataka nidhibitishe mbele za watu kwamba moyo wangu umemwangukia. Hallelujah. Haya, tuongee.